Sasa viongozi wasipokuwa wa kweli kwa hawa waumini, na waumini msipokuwa wa kweli kwa hawa viongozi, Simba hii tutadanganyana. Mimi nawaambia wana national, tunatengeneza network na taifa. Akina Mangungu wanawajua, akina Ashrafu, akina Kabago, akina Mudi ndio wanajulikana taifa, kama wao ndio viongozi wa nini? Kwa mkoa. Ukiwaruka hao utabaki hivi hivi hapa hapa tawi tu hapa hapa, mnachangishana, mnakunywa soda, mnaenda nyumbani. Mnakunywa soda, mnaenda nyumbani. Hivyo. Naona huko wengine Simba ikija, wanakuwa karibu na viongozi, wanapiga picha na viongozi. Unatamani lakini huwezi kusogea. Hata kama umevaa hizi. Yaliyo ya nini sasa? Kwa tunahitaji na ninyi mkihitaji akina Chama wamekuja hapa, yule mama. Nataka Chama mwanangu nipige naye picha. Mama njoo, Chama. Did this woman wants to snap a photo with the viewer? Chama anasema no problem, let her come. Anakuja, tata. Anaweka ukutani ndani mwake, nimepiga picha na nani? Na Chama. Chama alone. Eh? Tabuyu ndugu yangu, akitakupiga picha naye tunamwambia njoo. Hana wasiwasi kama anaweza kumjeruhi, kwa sababu tunajua ni mwana Simba. Hatutaleta mtu ovyo ovyo tutumlete mbele ya uongozi. Hao wachezaji wetu wewe piga naye picha. Akimpiga ni spisi. Kwa tawi la nation. Kulikubaliana kule nyegezi. Uombe sasa na tawi letu. Kama atukubaliani na hao wanaotuletea sisi propaganda. Tukubaliane kuwa lani kwanzia leo. Kuna watu wanatupia kwenye mitandao. Sili kwe? Kama kuna kiongozi anazani huku kuna masirahi, amekuja kimasirahi, angepisha tu mapema, kwa sababu muda bado. Sio mapema, sio kwamba tunamfukuza. Kwani ukiwa mwanachama kwa ile tutaendelea kushabikia Simba? Endelea kushabikia Simba. Anasema Chama ni wanachama. Sio mwanachama. Kwa hiyo ukitoka wewe utapata kiongozi mwingine aliye bora kuliko kwenda na kiongozi ambaye atafanyaje? Atatukuhamisha. Lakini nanyo wanachama, jaribuni kuwa mnachanganua ulicholetewa, kama nilivyowaambia kwamba nenda kwa kiongozi wako. Usiulize mtu aliyoko nje. Hata kuwa na majibu sahihi ya kufanyaje? Lakini mpaka sasa tawi la Nyakato Nation lina jumla na zaidi ya wanachama 140 wanaenda kutimiza matakwa yao katiba ya Simba Sport Club. Mbili, lengo au mazumuni ya tawi. Mosi, zumuni la kuanzisha kwa tawi la tawi hili ni kuunganisha jamii ya mchezo kuwa familia moja yenye lengo moja. Mbili, ni kuleta mshikamano baina ya jamii moja na jamii nyingine kupitia mchezo. Tatu, ni kushiriki matukio ya kijamii kama vile kutoa damu kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali wenye mahitaji. Mbili, kushiriki shughuli mbalimbali za jamii kama vile misiba, sherehe, kufanya usafi wa jamii kwa pamoja. Nne, ilikuwa na miradi yake kwa ajili ya kujiendesha na kujipatia mapato yake. Kwa mfano, kuwa na kijiwe cha kahawa. Mbili, kuwa na duka la vifaa vya mchezo ambavyo vitakuwa vinapatikana kwa urahisi zaidi. Ajenda la tatu, faida. Waheshimiwa viongozi, tawi letu la Nyakato National, toka kuanzishwa kwake mpaka sasa tuna faida zifuatazo. Moja, ongezeko la wanasimba kutoka namba ya awali mpaka sasa. Tawi la Nyakato National mpaka sasa liko karibuni kuzinduliwa, hatimaye kutambulika rasmi kwa mujibu wa katiba ya Simba. Kwa mkoa huu wa Mwanza, na kuinua ile morali ya mpira kwa mashabiki kupitia ngazi ya matawi, nafikiri hata taifa wao wenyewe watajionea kwamba ni namna gani matawi tulivyojipanga kwa mkoa huu wa Mwanza kwa ajili ya kuinua soka letu la wanasimba kupitia hizi njia za matawi. Lakini vile vile pia tunaushukuru sana mkoa kwa kututembelea, kwa sababu unapotembelewa na mtu mkubwa, wewe uliye mdogo chini amekuheshimisha sana, amekupa heshima kubwa. Na sisi tunawashukuru sana, tunawapongeza kwa kututembelea sisi ambao ni wadogo, kutuheshimisha na kutupa hiyo heshima. Na sisi kwa kweli tumenufaika na tumefarijika sana. Nini ahadi yako sasa kwa uongozi wa mkoa ambao umefika katika tawi hili la Nyakato National? Ahadi yetu sisi kama wanasimba tawi la National, kwa kweli mkoa tutashirikiana nao bega kwa bega,
kwa yoyote ambayo yatakuwa yanahitajika ndani ya mkoa pamoja wilaya pamoja pia na kata. Sisi kama wana Simba tawi la national tuko bega kwa bega na mkoa kwa ushirikiano wowote wanaohitaji kwa muda wowote tuko tayari. Uongozi wetu uko thabiti, tawi la national halina shida, limesimama imara kwa chochote kile kinachohitajika kutoka ngazi ya mkoa. Sisi tuko tayari kushirikiana nao bega kwa bega. Tunakwenda kushirikiana kwa kila jambo lolote linalohusiana na Simba Sports Club kwa tawi letu la national. Tutakapokaribishwa kwa matawi mengine yoyote yale, tunaweza kushirikiana kwa chochote kile kitu watakachokuwa wametukaribisha. Kwa hiyo tutaenda kuungana nao na kushirikiana kwa pamoja pia ili kusudi tufikie malengo yetu ya tawi la national. Na mpaka hapa sasa hivi tulipo na imani tumeshaliweka sawa, na imani Mwenyezi Mungu atasaidia tutakaa sawa vizuri zaidi.